uccidere. Mtu yote ambaye nampenda kama wewe. Usije ukafikiria mawazo yote kusoma. Sitaki ukate tamaa kuhusu kusoma. Niko tayari kupigana na mtu yoyote yule. Niko tayari kushindana na yoyote yule. Usiwaze kingine chochote zaidi ya kusoma. Naomba usiwe na mawazo. Usiwaze chochote kuhusu mimi. Nachokushauri mwanangu. Naomba ujipe moyo kwenye kusoma. Niko tayari kuvumilia mateso yote kwa sababu yako. Kuwa na bidii shuleni. Mungu yuko pamoja na sisi siku zote. Sawa. Faraja, unajua ninapopambana juu yako. Wewe ndio mwanangu pekee ambaye nakutegemea Faraja. Waache wafanye yote. Mimi naomba tu usome. Thank you.
Rafael, dá uma lingonha. Abaixa a chuva. Parabama. Aqui se chama o que sou camarada dele, ó. Gaga. Não tem nada disso. Eu não sei. Yetu shikamane kama tumbo na kitovu. Safi. Unapendo. Unajua mwanafunzi mzuri anauliza maswali. Na mwalimu mzuri yule anajibu maswali. Sababu fanya haraka maana nachelewa nyumbani. Nataka haraka nichelewa sana maana nataka. Fanya haraka niwe nyumbani. Mimi nataka nikusomeshe. Yaani kufanya mambo yote kama supply. Sikiza bwana. Sasa hivi ongea mimi nikuelewa. Afu nashukuru kwa kusema unanielewa. Najua hapa na mafanikio yangu. Kwa hiyo uko tayari? Sijajua unanisomesha yani kama nani. Basi kama nataka mimi sikusomeshi, mimi natoa school fees. Mimi wewe usome. Sasa nakwambia. Mimi umenisimamisha nikajua labda unaniambia kitu cha maana, chenye point. Kumbe naweza kupumbavu kama huo. Labda mimi nakuheshimu kama babu yangu na sisi kama baba yangu. Umenielewa vizuri? Mimi ninavyoniona nimetoka wapi shule. Nimevaa sare za shule. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo ninaomba usiniharibie maisha. Tena naomba iwe leo mwanzo na mwisho. Ukiendelea kunifuatilia, serikali itachukua hatua. Naone kama kituo cha polisi. Kamlaba au? Ajona nzungu. Ajona nzungu. Kaza nikiachukua kweli kweli. Bwana kutesti tu, maana wanafunza siku zenye kwa chipsi, soda, basi chele apina. Nami kwa kujaribu tu. Hivyo, nenda bwana. Sinipoteze muda nikafungwa bure na serikali. Sikio, je, unajua tumetana hapa kwa ajili ya kujaribu kuzungumza jambo. Unajua tumetana hapa saintelesia sahibi niko na upana mguu mkubwa sasa tunajaribu kutaka kuipanua wigo. Tumekuwa na jambo la kufanya kwa ajili ya kumtafuta balozi. Balozi akuweza kuiwakilisha taasisi. Niko na madame wajua sasa tunataka kuja kuletea na ule mrejesho wa kuweza kujua ni simu ngapi zinaweza kurespondi awaleta. So najaribu kuja kuzungumzia hapa ili tujaribu kupanga. Taasisi iko inahitaji kuwafikia watu kwa ukaribu. Wale watu tunajaribu kuwakusudia tuje kwa kutapa karibu. Kubwa zaidi ni kupata barua kujaribu kuifikia jamii. Najua kama shuleni ndio huko kuna chakula kuna na watu ambao sisi tunawahitaji. Kwa hiyo tumekujaga kwa hii kikao kwa ajili kufanya jambo la heri ili kujaribu kuaccess zile barua zilizojaribu kutoka. Hapo kuna jambo la kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazee. Karibuni kwa mawazo yenu. Lakini madame sijui kwa sababu kujaribu jambo maana wamekujaga kujaribu kuweza kuweka jambo vizuri. Nafurahi sana kwa ujio kwa siku ya leo. Sitaweza kuongea mengi sana kama nilivyoongea. Najaribu kujua ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Tunasubiri mrejesho. Tunataka tujue kipi ambacho baada ya hapo, tutaendelea kufanya mambo mengine.
kufuata ni kuna shule tano ambazo tumeisha, ila kuna shule nyingine tano bado hatujapata rejesho, kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Sana kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunakupenda. Kama hatukuwa makini, tunaweza tukawabagua hawa walemavu hawa, tukaanza kuchambua makosa ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu awe hivi. Mwenyezi Mungu. Niungane tu mkono na wenzangu, kama sema sekretari alifanya kazi yake vizuri, na sifa yetu sisi kubwa uhai ni usikivu. Kwa hiyo kama jambo hili linafanyika na likuwa nzuri na kwenda linavyotakiwa, mimi sina maneno, itakuwa pamoja na wenzangu, tutaungana mkono na kuifanya hii kazi. Hata nimkaribishe na mwingine mawazo yake. Mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii na ujio wa bodi nzima ya ofisi hii. Nia ya taasisi hii ni kuwekana sawa, hasa wale ndugu zetu walemavu. Kwa wapo vijana wetu, ndugu zetu, jamaa zetu wanateseka sana majumbani mwao kwa sababu wetu wamezaliwa kilema au walemavu. Hakuna mtu ambaye alitegemea azaliwe kilema. Taasisi hii imegundua jambo hilo, na mimi niko nao pamoja kuwaunga mkono ili huu unyanyasaji uwe umekomeshwa. Ninapenda kwa taasisi hii iendelee kuwa na moyo huu wa kuweza kuwajali walemavu bila kuwabagua. Na mimi pia naliunga mkono jambo hilo, liko vizuri sana. Okay. Sasa najaribu kuzungumza ni kwamba asanteni, nimeshukuru sana. Na huyo ndio mwisho wa kikao, jaribu kuwa na kikao kingine. Siwezi kuzaa albino kwa sababu unaona mimi jinsi nilivyo. Itazaa albino? Sasa katika kile yako unafikia Faraja babake yuko wapi kama sio? Wewe unamjua? Wewe si unaona jinsi nilivyo ngozi yako? Eh? Wewe unachekesha. Sasa kama wewe ngozi yako iko hivyo na mimi ngozi yangu siko hivyo, na mimi nisemeje? Mtoto ni wako na mimi mtoto ni wangu. Mimi sio mtoto wangu. Basi wewe ndio unamjua babake Faraja. Kwa hiyo mimi na wewe tunabishana sikio. Hatubishani. Tunabishana? Ah. Yaani mimi nikae niseme yule mwanangu. Kweli? Yule sio mtoto wangu. Eh? Mimi nikoje? Si niko kama wewe. Hapana, yule sio mtoto wangu. Wewe utakuwa mzana bwana mwingine. Ila wewe umeamua kunibambikia mimi. Mimi nashindwa hata kwenda kumtambulisha kwa mamangu mzazi. Kwa mimi na mtoto. Mimi akiniuliza anambia mimi sina mtoto. Hivi Faraja una matatizo gani? Sawa, wewe sema una mtoto, una nini, lakini Faraja ni mtoto wako. Hana baba mwingine. Na wasiwasi kubwa zaidi kama huyu naye anayekuja ndio wale wale.
sina mtoto mimi na albino. Sasa ndo unasemaje? Baba kifaraja ni wewe. Wewe ndio utamtafuta baba kifaraja yuko wapi? Sinaona ndo bwana lako na mtoto. Ah, nakuuliza sio unaona ndo bwana lako linarudi ile pa? Mtoto yule. Njoma. Nataka kuitikia. Subiri nikuitikie. Nakuitikia vizuri sana. Mimi nakuitikia vizuri kaka. Baba, rudi hapa. Rudi hapa. Nasema vipi rudi hapa? Wewe ushaanza ufuska eh? Umeanza ufuska eh? Yaani wewe unataka kuniletea kama wewe ulivyo. Ukipata mimba unletee kama yaani mzidi kuongezeka. Huyu mwenyewe tu mbona nice ndio? Ole wako tena uchelewe, uuzi wewe. Yaani mtaka muongezeke midubwana, midubwana, midubwana huko ndani. Chum! Chenzi wewe. Mbavu. Nikiipata na msituichezea. Sasa usiyochezea kwa sababu nyingine sana. Haya, unapasikia tena? Haya, kwa ngoja. Thank you.
kwao, ningewaomba tuwe makini na tuwape usikivu. Hiyo tu. Habadani Shabani! Habadani Shabani! Nipo. Sana na asanteni sana kwa kufika hapa na kunipokea. Jina langu naitwa Badani Shabani. Natokea Mbagala Maji Matitu. Nasoma shule ya Chalambe Sekondari. Pia nimefurahi na nimeingiwa na moyo sana kusikia taasisi na bodi kufanya kitu kama kile. Pia ni imani sisi wanadamu wote tunaletu hivi. Mmoja ila naombeni mchague kama balozi katika taasisi. Jiangalie sana wewe. Utaozea jela. Utaozea jela. Utaozea kwenye kioo. Utajua wewe mwenyewe. Osha kimbia biki. Sio kukukimbia biki, angalia sana wewe.
Hivi wewe kweli kichwa chako kizima hiki wewe? Wewe wa kumtongoza yule mjukuu wangu Elidino, wewe? Sijui anamtaka mapenzi, sijui unataka viungo vyake, umekaza nzima unamrubuni yule binti. Wakati unajua mlemavu. Wewe utafia jela. Ah, unafia jela. Nataka nimuoe yeye. Utakumuoa yeye, basi utamuoa. Wakati kabla hujamuoa yule wewe unakwenda kuolewa jela. Mimi na kwa mtu utaweka wapi yule wewe mzee kama wewe? Utakufa. Kakaangu alinipigia simu. Ni kweli?
Wapi sehemu kazalika ofisini, wapi sehemu binafsi, zote ningependa wote Teresia tuwe pamoja, na nadhani ningekuwa mimi balozi ningefanya Teresia hivi. Sasa usinaporwa nipo changamfu. Asante. Unaifahamu hizi Teresia? Naifahamu ye, naifahamu kwa taasisi ya mtenda kwa kila mtu. Naamini ningefanya kitu kikubwa kwa sababu naijua zaidi na nimesomea. So unaweza kutuambia Saint Teresa imeanzishwa mwaka gani? Yeah. Na imetokea wapi? Yeah. Mwaka gani? 1999. Imetokea wapi? Uingereza. Saint Teresa imeanzishwa mwaka 1997. Imetokea Hispania. Brother. Jonamuliza, namuliza maswali ya kiyama. Namuliza maswali, tunazaje kwa hapo. Ni ya kiyama kumuliza. Hei, na hii usta. Uweza kumboka, basi. Mami mezo naeta. Usta. Usta. Masuli ya sani. Niko. Asante. Unaifahamu je Saint Teresa? Ah,
Mimi Celestia naifahamu vizuri tu. Na naifahamu kwa mambo yao makubwa ambayo wanafanyia jamii. Kwanza, imekuwa taasisi ambayo inahusika na misaada mbalimbali jamii. Pili, imekuwa taasisi ambayo inawatazama wale wasiothaminiwa jamii, namaanisha walemavu mbalimbali. Na tatu, imekuwa taasisi inayojitambua. Kwanza nimependa kushukuru kama nimepata ubalozi, na napenda kuahidi nitafanya kazi ambayo imeagizwa na taasisi. Nakumbuka imeagizwa mwaka 1980. Asante. Watu wenye utindio wa mgongo, watu wenye utindio wa ubongo, watu wenye migongo wazi, na watu wenye ulemavu wa viungo, na watu wenye ulemavu wa ngozi kama mimi. Na ungekuwa balozi, kitu gani ambacho ungeifanyia taasisi? Nikifanikiwa kupata ubalozi, nitahakikisha napeleka ujumbe kwa jamii, hata nitahakikisha naenda hata vijijini kuhamasisha wazazi walezi kwa watoto wenye ulemavu wa aina yoyote. Na nitapita mashuleni kupambana kuhusu watoto wapate elimu. Na kuhusu swala la watu wenye ulemavu wa ngozi kuuawa bila sababu, kukatwa viungo kikatili, nitapambana na hiyo hali kuhakikisha hilo swala linaisha. Na kuhusu ulipozunguka katika taasisi zingine, ushaiona mtu mwenye ngozi kama yako? Hapana, sijawahi kuona, ila naomba mimi niwe naomba mimi hiyo nafasi ili nifundishe jamii kwa na sasa watu wenye ulemavu tunaweza. St. Teresa ilianzishwa mwaka 1997. Thank you.
Changanya leo umenichanganya. Yaani wewe. Yaani katika siku umenichanganya, leo umenichanganya. Otieno leo umenichanganya. Sasa. Listen carefully. Lazima nizungumze kitu ambacho mimi wana stick kwa point. Sawa. Mimi nazungumzia katiba. Faraja yuko kwa katiba. Unajua kuna vitu vingine viko nje ya katiba. Hiyo ipo. Hata serikali wanafanya hivi. Sasa sikiliza. Sio kila kitu sikiliza sasa. Na right kama mama, mtu angekuwa aenda anafuta katiba. Sasa ndungumza gani? Mimi ndungumza katiba kwa taasisi. Ndio maana mnajua gamii na kwa gani kwa perfect. Unapendekeza gamche tikiza mrembo. Umesikia fashion show hapa? Hapana. Hii ni taasisi ya kuwalelea watu. Kama Faraja. Faraja anayuko kwa katiba. Eh, Otieno. Basi mama. Huyo mimi nachanga sana. Kama katiba wewe basi angerudi Kenya. Afanye Tanzania. Niko nasimamia gamari za baba yangu. Unajua anachokizungumza? Ndio mimi nazungumzaga ukweli. Kama mnataka fashion show basi ndio mwita hapa Martin Kadinda, Asanari. Au ndio hata sio hivi. Ndio unaarifu. Sasa mimi nazungumzaga mnielewe kitu kimoja. Nitadili na katiba. Ng'ang'ania ule mbino wako. Nitadili na katiba. Na Faraja nitakuja kwa barozi. Eh, katiba. Mimi niko na akili wewe. Mimi niko na brain tunakushanga. Watu wengine bwana. Hivi ana nini kwani? Sisi cha msingi. Unajua alipoondoka hapa mimi sijamuelewa kabisa. Anakuambia katiba inamaanisha hii katiba muda wote anakuwa anakana katiba. Mm. Katiba anasema kifungu cha 10 inazungumzia hivyo albino anaweza kupanda hicho kitu hapana. Hapana. Nashindwa kuelewa. Maskini. Na hiyo katiba unayong'ang'ania. Kama laiti ingekuwa kwa serikali nzima
ninang'ang'ania katiba kila kitu. Sidhani kama imefikia. Mazaa, listen carefully and use your brain. Mimi niko na stiki kwa katiba. Kwa sababu najua taasisi iko chini ya katiba. Sito jari nani anamsupporti mimi, nani anisupporti. Katiba ndio mwongozo mzima wa taasisi. Hakuna taasisi yoyote ambayo inaongozwa bila katiba. Mimi nazungumzia katiba kwa ajili ya kujitanga hii taasisi. Taasisi ipate balozi ambaye anakwenda katika katiba. Wewe babako alikuwa anakusiasiri? Yes. Ha? Yes. Nitaendelea kuitumia katiba, otherwise sitokuwa pamoja na nini. Unaweza kuzungumza jambo na likawa. Aku jambo wote nikizungumza ndio tunakuwa. Mimi niko na feeling wewe kwa balozi. Yaani mama, watu wengine bwana, nini tena? Mtana ule msichana ile aleta maombi kuhusu balozi wa taasisi. Faraja. Balije mama. Yaani taasisi yetu ikaongozwa na mtu alibini. Wewe ni alibini? Au kuna mtu alibini mmoja? Kila mtu ana ngozi yake. Sikiliza mwanangu. Sawa. Yaani ndio nilikuwa naongea na kumbisha. Baba aweze kutusaidia. Nzuri sana. Sawa mwanangu. Mimi na nani jitoe katika project ya kutafuta balozi. Maana kila mtu anitaki na hataki hata pointi zangu. Faraja. Faraja unanivunja moyo. Believe me, mimi ndo nakutetea wewe. Mimi ndo nataka wewe uje kwa barozi kwa katiba inakutaka wewe. Ushanielewa? Basi kwa mtu na kuwa na kisasi jambo kwa kina. Tuna kujaga na kurufuka. Uwezi kwa unakurufuka unaanza kujisiapia. Mimi nitakuja na kutetea na utakuwa barozi na kila mmoja atakuwa mtu wewe. Hebu tulia kidogo. Yani mama, sitakubali. Kweli, yani sitakubali. Lora, unajiona kukosea taasisi, unataka kuikosea taasisi na pia unataka kukosea serikali. Hakuna problem gani wewe? Hakuna matatizo wewe? Labda nizungumze kitu. Lora, inakuwaje unamnyanyasa mtu? Au unataka kuikosea serikali? Brother. Listen. Yule hafai. Wewe hafai. Hapo kama ndio jambo la problem tupishane kwa kikao. Tupishane kwa point. Atieno. Sikia mama, ako nataka nizungumze jambo. Sina jambo la msingi. Anataka kukosea watu.
kama mhitaji mtu ni heri mkajaribu kupishana kule kwa pointi. Mimi nazungumza kitu, nazungumza kwa haki. Jamani, samahani, samahani. Hivi unajua wewe usijie. Mimi sio kama nataka kuingilia mapenzi yako. Lakini kwa kweli mimi hata mimi nitasimamia ukweli. From my heart. Listen that and careful. Ninachokitaka kuzungumza ni jambo moja. Ninachokitaka ni kwamba watu tukajaribu. Anyway, listen. Tujaribu kuzungumza kwa point. Lakini bila kufai. Help me. Waingie katika mfumo wa
Santa Teresia. Hebu mama tufahamishe vizuri. Na kuwaga vipi na ujumbe mtaji wewe kwa? Sasa unakuja kuuliza mtu baada ya kuuliza mtu.